Jo, he's a Kenyan citizen but tukimpata usiku kwa NTV. Especially akivuka hizi borders za Jo, hizi sites sindo IBC. Sindo IBC. Na mandoba ziko Kiss TV. Very soon window voice of Kenya. Zile mradi za KBC. Tulimkuta Koinange Street. Because me report ka Jeff. Tuna black and white ka ref. Ujue tuna guard hii yola ka pep. Bile op ana sing bila beat. Utadhani akapela ka step. Asibongi kwa net. Huku hana rights itabidi ame left. Vile nina rock hii paper. Jua kila block nitarom ka Caesar. Bad girl ame die to please. Nitume hii tank wa pizza. But I won't go down on girl unless she orders Hawaiian pizza. Fanya hivo, sure bet na mkula kalizo. Sure bet na manga hugialis. Ni mdare salama. Kocha kuzi na mbless. Na Baraka Obama. Vile tuna drop hit kasama. Making the haters believe in karma. Drop hit kasama. Drop hit kasama. Rako na hama utadhani mini Loki. Ali beat it ka MJ. Wanauliza and yeah you okay. Jenny smooth criminal. Aim at your head ASAP ka Rocky. Kako sawa niko sawa kanviri. Na si secret ka Victoria. Nimededi Victoria Rubadiri. Dema na nitrust na anadai raw. But kwanza kikolo cha raw. Nilikuwa na dream ka Luther King. Next year nitakuja kwa boss. Speaking of Luther, kwa shori li mkula tu Luther Van Ross. Sinanga sex playlist. Next one na mkula tu Calligraph Jones. My choice in girl ni picky. Dance feature who shori na blinders. Wasell in doubt ka Thomas. Very soon he shall be behind us. They see us operate through windows. Next thing they trying to line us. Divided the team. And you might get minus. She wanna give head, but use teeth. She wanna decapitate it. Easy grams. I gotta recalculate it. Moro na nishika na mkono ya kunyonga. I wanna amputate it. Na amkangwari, nasikia MZ. I'm infatuated. Why not? How sure is my age on Ibambia? Let's join the Nadai kuwa suka ka salon. Waingie kwa box kama ballot. Najua nitaito harlot. Najua watawanda. Najua nitaito harlot. Najua watawanda. Kama Galgado. Robin ya hood ka Jason. Nadema kijileta kwa keja. Na mount ka Mason. Wana wonder who I worship. Wanaanza rumors. Mini Freemason. Lord have mercy on my ops. Jo kirielation. Jo kirielation.